Asante kwa nafasi tuliyopata hii. Tunayoenda kuyasikia maneno yako ambayo Mungu umeyaweka kwa ajili ya sisi wa siku ambayo Mungu wa mbinguni tutakwenda kupokea kile ulichokusudia. Asante kwa sababu hili neno ndilo ambalo umeliweka ili kutuokoa, kutuponya na kutoka huru. Maana tunapoifahamu ile kweli ndipo tunapokuwa huru kutoka katika vishawishi vya aina yoyote vinavyotuingiza katika hukumu au mauti. Asante kwa sababu kushinda kwetu kunatokana na neno lako ambalo ndani yetu tumelipokea kwa imani. Na katika lile neno Mungu wa mbinguni tunadumu katika kuishi na kuenenda. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Joeli sura ya 3 mstari wa 21. Kitabu cha Joeli sura ya 3 mstari wa 21. Nitasoma kwa haraka kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema tena amen. Mstari ule wa 21 ni kitabu cha Joeli sura ya 3 inasema hivi: nami nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa, kwa maana Bwana ndiye akae Sayuni. Nami nitaitakasa damu yao, wale ambao bado sijawatakasa damu yao. Mungu anazungumzia kuhusu utakaso. Kuitakasa damu ni kusema nini? Ni kutokana na ile hali ambayo tumeipokea kwenye asilia ya Adamu wa kwanza. Ndani ya ile asilia kuna vitu ambavyo vinatupeleka hukumuni. Ndani ya ile damu ya Adamu wa kwanza kuna viashiria vya mambo ambavyo vitatupeleka mautini au vimetuingiza mautini au vimetuingiza katika laana. Naomba nipunguzie sauti kidogo mzee Mushi. Kwenye ile eneo damu lazima itakaswe kwa wale wanaomwamini Yesu. Kwa wale ambao watampokea Yesu kama mwokozi, damu yao lazima itakaswe. Sema amen. Ndio maana naweka ahadi nitaitakasa. Na ile ahadi lazima itimize kwenye kuitakasa hiyo damu. Bwana Yesu asifiwe. Sema na mimi amen. Sema tena amen. Hebu angalia kitabu cha Warumi ile sura ya 5 tuliangalia jana mstari wa 9. Warumi ile sura ya 5 mstari wa 9 inatuonyesha kitu ambacho kitatusaidia. Warumi sura ya 5 mstari wa 9 inasema hivi. Petro Warumi 5. Nimeenda kwenye kitabu kingine. Mstari wa 9 unasema hivi: basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki kwa damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Sielewi lugha ya Kiswahili kama inaeleza vizuri zaidi. Lakini anasema tukishaweza kuhesabiwa haki, maana tumetakafishwa au tumetakaswa, na kwa njia hiyo ya hiyo damu tunaokolewa na vile vilivyokuwepo kwenye ile asilia ya kwanza ya hukumu, asilia ya mauti. Eneo likishatakaswa tunaondolewa kwenye ile eneo la ghadhabu au hukumu ya Mungu au hasira ya Mungu. Na kwenye eneo la hasira ya Mungu, maana yake tunaondolewa kwenye eneo lenye maisha yapitiayo hapa duniani, yapitiayo hapa duniani na baada ya kifo. Kwenye eneo ambalo hapa duniani tungesotea, hapa duniani tungelitesekea, hapa duniani tungelitafuta njia ya kutokea tukakosa. Lakini yeye anaposema nitaitakasa, anakuja kwa njia ya damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Anaondoa asilia zile zote za Adamu ya kwanza. Nisema neno la Adamu, ukiliondoa lile eneo la kwanza la A, linafuata la pili linaitwa damu. Sio Kiswahili, hicho ni Kiebrania pia. Damu ni Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lile eneo la damu ndipo anapopitia yeye kwa njia ile daliti au neno D. Anapitia hapo kama njia ili kwa damu yake
atuondolee ghadhabu ya Mungu. Sema amen, amen. Atuondolee hukumu kwenye asilia yako sasa ya mwili. Kwa damu yake unaondolewa hukumuni, unaondolewa kwenye ghadhabu, unaondolewa kwenye mauti, unaondolewa kwenye viashiria vya magonjwa vinavyoambatana na laana, vinavyoambatana na umaskini unaokithiri katika eneo la kimaisha kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Sema nimehesabiwa haki. Sema kwa damu yake. Na kuanzia sasa nimeokolewa na ghadhabu kwa njia ya damu ya Yesu. Sema sitapita hukumuni tena. Haleluya. Hebu angalia, angalia andiko lingine katika kitabu cha Yohana. Yohana mtakatifu, Yohana wa kwanza. Niende kwenye Yohana wa kwanza, sura ya kwanza. Yohana wa kwanza, sura ya kwanza, mstari wa ule wa kwanza wa saba. Yohana wa kwanza, sura ya kwanza, mstari ule wa saba. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefika sema amen. Inasema hivi: bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Sema amen, amen. Damu yake Yesu yatusafisha dhambi yote. Kinachoangaliwa pale, imetusafisha dhambi, ile eneo la kuondolewa katika ghadhabu, ile eneo la kuondolewa katika mazingira ya utumwani, mazingira ya kusema maisha magumu, sina afya. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ile ikishasafishwa, au ile damu ikishasafishwa, maana ile asilia ya damu ndiye inayotusababishia tuingie kwenye ghadhabu. Ikiwepo ile dhambi au ile ghadhabu ya Mungu kupitia kwetu maisha hapa duniani, tutapita pagumu kila siku. Na mimi nataka uingie katika araha. Sema amen, amen. Usipitie ghadhabu ya Mungu. Hebu angalia Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza. Mstari wa tano. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Haleluya. Na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Nilikuwa napenda kuliangalia hilo neno, na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Katika ile eneo la damu yake. Haleluya. Tunajua tumetoka mautini kwa njia ya hiyo damu yake. Tumetoka mautini kule pa Adamu wa kwanza kwa njia ya damu ya Adamu wa kwanza, yenye ile viashiria vya mauti, hukumu na ghadhabu ya Mungu. Tumeshatoka huko, tumeshaingia uzimani, na ameshatuosha kwa njia ya damu yake. Sema amen. Sema nimeoshwa kwa njia ya damu ya Yesu. Sipiti katika ghadhabu wala laana katika damu yangu. Damu ya Yesu imeniondolea asira ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Na kwenye hiyo hiyo damu ya Yesu, kwenye hiyo damu tunapewa kitu kinachoitwa kushinda. Tunapewa kitu kinachoitwa kushinda. Yaani ile damu tayari imeshaingia katika asilia yangu, imeshakuwa ndani yangu. Haleluya.
ili tayari mimi na ile damu ya Yesu ndio inayenisababisha naishi, natembea, nafanya kazi, nafanikiwa, naweza nikalala usingizi mzuri kama wa mtoto. Ile damu ile tayari imeshasafisha viashiria vya mambo vingeninyima usingizi, viashiria vya mambo ambavyo vingeninyang'anya amani na kunisababishia kupata vidonda vya tumbo, kupata stress, kuhangaika, moyo kukosa mapumziko. Sasa hivyo vitu vimeshaondolewa, vimeshasafishwa. Sema amen, amen. Sema nimesafishwa katika damu yangu na damu ya Yesu. Sasa lile eneo likishasafishwa linanipa ushindi kwenye eneo langu la kimaisha. Hebu tuangalie Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Haleluya. Sema amen. Sura ya 12 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana 12:11 nasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Napenda hapo. Nao wakamshinda. Eneo letu la kumshinda ni eneo ambalo tayari nimeshatolewa mautini. Kwa hiyo sio ushindi mimi nimeenda kushindana. Lakini kwa kuwa nimempokea Yesu, nikapokea ile neema ya wokovu ambayo iko kwenye kitabu cha Warumi sura ya 3. Hebu tuangalie. Hebu sema na mimi nimemshinda kwa damu ya Yesu. Sema amen. Kama umeshinda sema amen. Tuanze mstari wa 24 na 25. Nikifika hata 26 sio mbaya. Lakini nasema hivi: wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Sema amen, amen. Narudia hapo. Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Katika nini? Damu yake. Kwa sababu ya ile damu ya kiongozi mkuu. Damu ya kiongozi mkuu, alifu, ikanitoa kwa njia ya daliti. Njia, daliti ni njia. Sema amen, amen. Neno D kwa Kiyahudi ni njia itutoae au ituingizayo mahali. Kwa hiyo akanitoa mautini. Adamu wa kwanza kaniingiza mautini. Yesu akapitia hapo kwenye mauti na damu yake akanitoa. Ile mem ni damu. Haleluya. Kwa hiyo kwa njia ya imani nilipomsikia mhubiri akisema habari za Yesu, alimwaga damu yake kwa ajili yangu, nikaamini ule ushuhuda, nikachukua ile imani. Hapo hapo kipawa cha Mungu kikanitoa, kiliponitoa kikanipa ushindi. Haleluya. Kikanipa nini? Ushindi. Ushindi wa kwamba shetani sasa haniwezi kushindana na mimi. Yani si aje kushindana, hawezi kushindana na mimi. Haleluya. Mimi sishindani na shetani wala sipigani na shetani kwa sababu nimeshamshinda. Hebu sema nimeshamshinda. Biblia inasema tumemshinda, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo sishindani mimi kila siku, bali ninaishi katika eneo lenye ushindi. Sema amen, amen. Kama unakubaliana unaishi kwenye ushindi sema amen tena. Amen. Sema nimeshinda. Kuna Wakristo leo wako kwenye kushindana, maana hawajui walishapata ushindi katika damu ya Yesu. Wanajua wao wako kwenye vita, wanapambana. Kumbe sisi tuko kwenye ushindi. Kwa nini? Kwa njia ya imani katika damu ya Yesu. Kwa njia ya imani katika damu ya Yesu. Haleluya. Na kwa njia hiyo ninahesabiwa haki ambayo Adamu na Eva baada ya anguko na uzao wao hawakuwahi kuipata hiyo haki. Hawakuwahi kuipata hiyo haki. Anasema kwa sababu ya kuziachilia kwa ustahimili wa Mungu
dhambi zote. Mstari ule ule wa 25. Dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Kwa hiyo kama kumekuwepo na asilia ndani ya maisha yako venye kuonyesha asilia ya dhambi ya aina yoyote, katika damu ya Yesu tumesafishwa. Sema amen, amen. Tumesafishwa kwa jina la Yesu. Mimi naona raha jamani. Wapendwa, sema amen, amen. Unajua hata nyewe msiponielewa, mimi najielewa mwenyewe. Alafu najifurahia mwenyewe. Alafu nashangilia. Yaani nasikia moyoni nashangilia kwa sababu sipo eneo la kupatia vita. Siko huko. Siko kwenye eneo la majaribu. Siko kwenye eneo la kushindana. Japo wanaita duniani bwana majaribu yapo. Nimeasikiaga kwa watu. Ninayasikiaga wapi? Kwa watu. Na wewe unayependa kuona majaribu na unakubali duniani kuna majaribu, utayapata. Na Bwana kuongoze uende kayapate kwa sababu unayapenda. Lakini ukikataa kuwa siko kwenye eneo la majaribu. Yesu alisema walinde na yule mwovu wala usiwatie majaribuni. Adamu akawekwa kwenye eneo la majaribu, Adamu wa kwanza. Yesu akaingia kwenye eneo la majaribu. Akajaribiwa yeye. Sema amen, amen. Kwa kujaribiwa yeye alipotoka hapo akawa mshindi kwa lile jaribu. Ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, fanye basi mawe haya yawe mkate. Yaani ule mti wa ujuzi wa mema anapelekewa. Akasema mtu aishi kwa mkate bali kwa kila neno. Alipomshinda akamwambia, Baba walinde sasa wale jamaa watakao nipokea kule Arusha, popote duniani walinde usiwatie majaribuni. Sema amen, amen. Kwa hiyo sikubaliani na mhubiri anayesema majaribu ni sehemu ya Ukristo. Sikubali kabisa. Na kwa njia hiyo sasa ninaona ushindi. Kwa njia hiyo ninaposema sikubali, sema amen, amen. Kwa sababu nimempata Mwokozi aliyeitwa Kristo, aliyejaribiwa kwa ajili yangu. Na alipojaribiwa akamshinda. Adamu wa kwanza alijaribiwa akashindwa. Nimempata Adamu mwingine ambaye alijaribiwa kwa kuwa alikuwa mwili. Alikuwa na mwili wa damu na nyama, akajaribiwa kwa ajili yangu. Ndio maana anaitwa Kristo, kwa ajili yangu, kwa sababu anaitwa Kristo. Angekuwa hajapewa jina Kristo, maana yake sio kwa ajili yangu. Lakini kwa ajili yangu. Kama ni kwa ajili yangu akashinda. Haleluya. Akajaribiwa akashinda. Sasa hivi majaribu nitasikia kwa wengine. Haleluya. Mapito nitasikia kwa wengine. Sema amen. Sema nitasikia mbali. Sitasikia maishani mwangu wala kwenye nyumba yangu. Msipoingia kwenye hilo eneo kulielewa, mtazifurahia changamoto mkisema ni sehemu za imani. Lakini ukimpata huyu anayeitwa Mwokozi, akanisafisha kwa damu yake. Sema amen, amen. Akanitakasa na kunihesabia haki kwa damu yake. Na kwa njia hiyo akanipa mimi kushinda. Kwa hiyo katika eneo la kushinda siendi tena kushindana. Ninaenda kufanya kazi kufanikiwa. Sema amen, amen. Ninaenda kushika kazi na mikono na kuona mapato. Na kuona mafanikio. Na kuona maendeleo. Piga kelele, sema amen. Siendi kufanya kazi kutafuta riziki. Siendi kutafuta riziki. Siendi kutafuta chakula cha mchana. Siendi kusumbukia mtakula nini, mtakunywa nini. Hilo limeondoka. Mimi naenda kuchukua maendeleo yangu. Naenda kuchukua faida. Naenda kuchukua mafanikio. Siendi kutafuta riziki. No. Eneo la riziki ni eneo la maisha ya mtumwa. Na mimi nimeshazaliwa mara ya pili. Mimi sio mtumwa, mimi ni mwana. Mimi ni kiumbe kipya.
Piga kelele, sema mimi ni mwana. Hii lugha yangu inaeleweka hii? Kama unanielewa sema amina. Ah, sijui kama kweli inaeleweka. Nina lugha ngumu? Nani ananielewa? Hebu anipe tu uhakika. Ananielewa, nipungie mkono hivi. Unaongea kweli? Hebu sema mimi sio mtumwa. Damu yangu ya dhambi na mauti na utumwa na umaskini na laana na madeni na kutafuta chakula riziki kimeisha. Sitafuti riziki. Amen. Sitafuti chakula au mavazi. No. Siko kwenye hilo eneo. Msiingie hapo. Msitafute hilo. Hilo sio lenu. Ninyi ni wa mafanikio. Ninyi ni watu wa maendeleo. Ninyi ni watu wa mambo makubwa. Ninyi ni watu wa kushika kazi na kuyafanya maendeleo makubwa. Sio kufanya maendeleo ambayo hayana furaha. Maendeleo ya mwenye dhambi hayana furaha. Maendeleo ya mtu ambaye ni wadamu wa kwanza hayampi amani. Hayampi amani kabisa. Mwenye haki, maendeleo yako, Biblia inasema, anakupa utajiri na heshima. Utajiri na heshima. Tena, baraka zake hazichanganyi na huzuni. Hazichanganyi na huzuni. Kwa hiyo, usiwe ni mtu wa riziki, usiwe ni mtu wa maendeleo, lakini hayana amani. Aleluya. Atuko kwenye eneo la kiuzuni. Atuko kwenye eneo la mateso. Tunajua watu wengi wana pesa duniani. Lakini usiombe kujua maisha yao. Utawahurumia sana. Utajua wanateseka. Pesa wanayo lakini wanateseka. Mimi na wewe iko hivi. Nitashika kazi. Hebu sema nitashika kazi. Nitayaona maendeleo. Nitaziona faida zake. Na sitachanganya na huzuni. Haleluya. Sababu ni nini? Nimeondolewa kwa njia ya damu yake hukumuni. Mautini. Nimechomolewa. Haleluya. Haleluya. Sema amen, amen. Sijui kama unayo furaha kama nilionayo mimi. Anasema apate kuonyesha haki yake wakati huu. Mstari wa 26. Apate kuonyesha haki yake wakati huu. Wakati upi? Wakati huu. Mbinguni? Hapa duniani. Wakati upi? Huu. Wakati gani? Huu. Apate kuonyesha haki yake wakati huu. Ili awe mwenye haki na mwenye kuhesabiwa haki yeye amwaminie Yesu. It's fantastic. Inanishangaza. Inanipa ajabu kwamba sitazamii kubarikiwa kwenye kipindi kingine ikiwa kwa damu yake nimemwamini, amenihesabia haki bure kwa neema yake na kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Sio ukombozi tena wa kukanyaga mafuta. Tunaelewana kanisa? Sio ukombozi wa ardhi. Nimesema hivi, hii dunia haila ayezi laana yake ikaondolewa na maombi. Amna laana inaondolewa kwa maombi. Nipeni andiko. Show me the scripture. Ninakuombea na vunja laana. Amna. Naangalia Biblia kila siku, natafuta ni wapi nitavunja laana ya watu. Nakosa. Isipokuwa lazima apatikane mwokozi atakayeingia kwenye laana. Akishachukua hiyo sehemu ya laana yako, maisha yako ya laana hayataendelea kutembea na wewe tena. Na uwezi ukaendelea kukaa kwenye laana ikiwa haya maandiko yanasema hivi, mmehesabiwa haki bure kwa njia ya neema, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Uwezi ukasema tena uko chini ya laana. Watu wangu wanangamizwa kukosa nini? Na kwa kuwa wamefanya nini? Wameyakataa maarifa
mimi nami ninawakataa. Ndivyo andiko nasema. Ndio anauliza hapa sahihi, ili apate kuonyesha haki yake wakati huu, kwenye kipindi hichi, miaka hii, siku hizi tunazoishi. Sio siku za dhiki, sio siku za tabu, sio siku za mateso. No. Haleluya. Kanisa mpo? Hii ni generation gani ninaishi? Oh, unajua duniani, ndugu yangu, mambo ni magumu. Yes. Kwa Adamu wa kwanza. Kwa Adamu? Peleka kule, sema amen. Sema kwa Adamu wa kwanza. Sema sio kwangu. Usiaccept, usipokee jambo ambalo Mungu alishakutendea alafu ukalisukumia nje. Usiseme namwamini Yesu alafu vile vitu alivyofanya Yesu kwa ajili yako ukavitoa nje, ukasema bado niko kwenye laana. Utakuwa hujaamini. Utakuwa mpagani. Kwa hiyo hapa ninachokiona mstari wa 26 apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Ku wapi? Basi kujisifu kumefungwa nje kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo. Bali kwa sheria ya matendo la, bali kwa sheria ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Kujisifu kwa maana ya kwamba mimi nimefanya hakupo. Tumempata mwokozi. Sema amen, amen. Ile hali ambayo sisi wahubiri tunayo, ile ambayo sisi tunatumia, tunasema nitakukomboa. Umekuja hapa lazima nikukomboe. Hiyo hali haipo kwetu. Kwa sababu sio sisi ndio tunaoteseka kuchukua laana ya mtu. Yuko aliyefanyika. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Kwa hiyo mimi sina asilia ya kuingia ndani ya maisha yako nikakukomboa. Yuko aliyeingia ndani ya maisha yako kwa njia ya damu yake akakukomboa. Pigia Yesu makofi mazuri kwa hilo. Haleluya. Sema tena amen. Hebu tuangalie andiko lingine. Maana naona nimekwambia hivi, uko kwenye eneo la ushindi. Sema amina, amina. Sema nimemshinda shetani kwa njia ya damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Nataka uangalie kitabu cha mmoja katika mitume wa Yesu, Yohana. Yohana Yohana sura ya 6. Tutembee kidogo na Yohana. Sura ya 6 mstari wa 53. Nani amefika nisaidie kusoma? Nimeona microphone moja nyuma kule. Amna. Koja nisome mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 6:53. Anasema hivi. Basi Yesu akawaambia, amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu, ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, mimi nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila
atakuwa hai kwa mimi. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Nataka nirudie huu mstari. Naona kama unahitaji maelezo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la kuitia, kuisema kuinywa damu ni eneo lingine lililopewa eneo la kiasilia kwa macho. Haleluya. Kuna kule kwa kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuamini tu tumeshahesabiwa haki. Lakini hapa anazungumzia eneo la kiasilia. Eneo la kiasilia. Na ile eneo la kiasilia maana yake tunaweza tukalihisi. Tunaligusa, unahisi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kalionja. Unaweza kalinusa. Ukahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasema la kiasilia. Maana yake liko kwenye sensi tano za kibinadamu. Eneo la kuhisi kwamba nimegusa kitu, umegusa mwili, umegusa kimiminiko. Bwana Yesu asifiwe. Umeweza pata harufu fulani katika kula au katika kunywa. Ndio maana liko kwenye asilia. Kwa hili nalo likaingizwa katika asilia ya fizikali, ya kimwili kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sio swala la kiroho likaishia kwa imani alafu likanyamaza. Mungu akalibadilisha pia akalileta kwenye eneo huu ndio mwili wangu. Kuleni nyote. Haleluya. Akachukua mkate akauvunja akambia huu ndio mwili wangu. Ukiuangalia mbona yeye na mkate ni tofauti? Haleluya. Sema amen, amen. Haina tofauti na pale anaposema yajazeni mabalasi maji. Yajazeni mabalasi maji. Kisha mpelekeeni mkuu wa meza. Mabalasi yanachukuliwa yamejaa maji yaliyokuwa ya kawaida kutawadhia, alafu wanayapeleka kwa mkuu wa meza. Mkuu wa meza anayachota yale maji, anayaonja, hayoni ladha ya maji. Amen. Anayona ladha ya divai. Hivyo tu. Kwa macho ninaweza nikasema no, mbona ni maji? Lakini wakati inaingizwa kwa imani kutumika, haiwi maji tena, inakuwa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni maji ya divai. Unapoyashika kwenye mkono unasema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, nyweni nyote kwa ondoleo la dhambi. Unapoingiza katika kinywa haiwi tena divai, inakuwa damu. Haleluya. Kwa hiyo kwenye fundisho hilo akalionyesha wazi kama anaweza kugeuza maji yakafanyika divai wakati wa harusi, watu wakanywa na wakakiri divai hii ni njema kuliko ile ya kwanza. Sasa ndivyo Yesu alivyofanya. Akasema huu ndio mwili wangu tolewao wao. Na mimi naona eneo la kimwili lina malipo hapa. Lina malipo yangu. Sisemi kwamba tumekombolewa, tunaenda mbinguni, damu ya Yesu imetukomboa, tunaenda mbinguni, alafu duniani ninapitia mapigo, napitia mateso. Ilikuwepo tumekombolewa kwa njia ya damu, kwa kuamini Yesu alisulubiwa. Sema amen, amen. Lakini hayakumalizia pale, alikichukua kikombe, akachukua na mkate, akasema kuleni, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu. Ndugu, hii ni kusema fidia ya kama, ya katika maisha ya mtu mwilini yameshalipiwa. Physically yameshalipiwa kwa nguvu ya dhabihu ya mwili na damu. Sasa hapo ndugu zangu, mimi sidaiwi chochote mwilini tena ili kuteseka. Sidaiwi chochote mwilini kukosa amani. Sidaiwi na mtu. Sidaiwi na viashiria vya asilia vingine vilivyowahi kufanyika katika maisha ya wazazi wangu walikuwa mwilini. Haleluya.
Iko hivi, nisikilizeni. Tunapata mateso sana tunaposikia wazazi wetu walikuwa ni waabudu miungu. Nao walikuwa wanatoa sadaka kwa miungu, wengine wanachinjia mawe makubwa ya mtoni, wengine walikuwa wanapeleka damu katika milima kwenye miti mikubwa. Wengine walikuwa wanapeleka labda sadaka zao kwenye eneo fulani lililowekwa wakfu kama madhabahu. Kwa hiyo wanafanya vitu vya kiasilia kabisa. Na vile vya kiasilia viliweza kuwa na nguvu iliweza kuambatana na ile generation ya wale wanaotoa hiyo dhabihu. Palikuwepo na hizo nguvu. Lakini sasa Mungu hakutufanyia sisi kiroho peke yake. Sema amen, amen. Alishika na nadharia zetu za kimwili, za kufikiri kwa akili, kwamba hiki ni kikombe kweli, huu ni mkate kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua na kwambia, huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu, nyweni yote. Kwa nini tunywe? Kwa sababu mko mwilini, bado mnao mwili wa jasho na nyama, mnao mwili unaotegemea kuishi, kula na kunywa na kuvaa, mnao mwili unaotegemea kwamba watoto wako na toto watoto wako waweze kukuangalia wewe baba au mama, kitu gani umefanya ili waendelee kuishi na wao. Sasa ili nisiingie kwenye eneo la kupigania maisha, kusumbukia maisha, huu mwili hapa. Haleluya. Mwili wa Yesu. Sema amen, amen, amen. Utakuwa ni mwili wako. Yesu anasema hapa, sikilizeni ya maneno yake. Sikilizeni ya maneno yake. Anasema hivi. Mstari wa 56. Aulae mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Pata hiyo picha. Pata hiyo picha. Fikiri sasa. Fikiri tu. Huu mwili sio ule wa kwangu wa zamani. Ni wa Yesu. Na damu nilionayo sio ile ya kwangu ya zamani. Ni damu ya Yesu. Kwa hiyo huu mwili na damu yangu vimeingia ndani ya mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Na damu ya Yesu na mwili wa Yesu vimeingia ndani yangu. Tumekuwa kitu hiki kimoja. Sasa pata kuona picha kubwa. Ona picha kubwa. Ona sura iliyo rahisi ya maisha. Ona sura iliyo rahisi. Ni lipi lisilowezekana tena? Chagua, angalia tu ni lipi ambalo uliwezi. Angalia tu katika mantiki ya Yesu ni wapi alishindwa eti na wewe uwezi leo. Kama nimeshaunganishwa kwa sio kiroho peke yake. Haleluya. Halo. Kuna watu wa rohoni sana mwilini wanateseka. Wapo. Ngoja nikuonyeshe. Wapo wa rohoni sana. Yaani wa rohoni, fungua waraka wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana, sura ya kwanza. Sikiliza haya maneno. Kuna watu wako wa rohoni, yani spiritually. Oh, wako fit kweli. Yani kweli rohoni wanaingia mbinguni. Geti limeshafunguliwa, malaika wanalo jina lake. Yani huyu anaingia mbinguni. Lakini duniani mateso. Huyu hapa. Mstari wa kwanza. Mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Maana hana mafanikio. Na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Huyu ni mtu wa kiroho, lakini kimwili anapigika. Kwa nini apigike kwenye mwili?
ni kwa sababu Yohana 6 haijui, sura ile ya 6 haijui. Haleluya. Kanisa mnanielewa? Haijui haki ya mwili. Haijui haki ya mafanikio. Haijui haki ya afya. Hajui. Anajua huku duniani ni vita, majaribu, mateso, kuteseka ndio sehemu ya maisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuteseka ni sehemu ya maisha. Bwana asifiwe. Ndio anajua hiyo. Ndio anahubiri kanisani kwake. Ndio anao wanafunzi, anawaambia Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuteseka ni sehemu ya kiimani. Usiogope. Wewe ukipitia mateso, mshukuru Mungu. Ndio anahubiri hivyo. Na watu wanasema amen, wanaanza kupitia. Maana kama alivyo baba, vivyo alivyo na mwana. Kiongozi kipofu akiwaongoza wale vipofu wenzake, wote wataangukia kwenye shimo la majaribu, wote. Wote wataingia kwenye shimo la mateso ya utaji. Hatuna pesa. Mtumishi, nikishika pesa siwezi fanyia kazi. Ni kwa sababu tumeamini. Tuliambiwa. Yesu anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, mimi ukaa ndani yake na yeye ukaa ndani yangu. Kitu hiki kimoja. Sasa kitu gani kitashindikana? Kwenye afya, kitu gani kitakuwa kigumu? Kwenye uchumi, kitu gani kitakuwa kigumu? Anawaambia wanafunzi, ketisheni watu chini. Ketisheni watu chini. Watu wanaketishwa. Waambie wakae wale. Baba, mwalimu, hatuna chakula cha kuwapa. Nasema hivi, waketisheni watu. Hatuna pesa, ketisheni watu. Na watu wakala wakasaza. Sasa nikuulize, kama huyo Yesu wa hiyo damu, kama Yesu wa hiyo nyama na mwili aliotupa kwake, sema kuleni ninyi. Huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu. Alafu anasema, aulaye mwili wangu, mimi ukaa ndani yake. Think. Tuondoke spiritually kama mzee Gayo. Tusikae rohoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbinguni tunakwenda, haleluya. Hata kama tunateseka duniani, tuteseke tu, lakini mbinguni tunakwenda. Mimi sio Gayo. Mbinguni nakwenda na duniani napewa mara 100 hapa. Piga kelele, sema amen, amen. Na duniani napewa mara, lazima niwe navyo. Nani anapenda kuteseka hapa duniani? Apewe mara 100. Maana mkipenda majaribu, mtapewa majaribu. Haleluya. Na nani atakaye kwenda kukuombea majaribu yaondoke? Ikiwa uliona majaribu ni sehemu ya maisha ya imani, nani anakuambia sasa atakuombea majaribu yako yaondoke? Amna. Kanisa mnanisikiliza nyote? Hivi ili fundisho, ukienda kukaa mahali umfundishe mtu, utamfundishaje? Utaambia majaribu? Yaani mtu anakuambia napitia, nisaidie. Na wewe utamwambiaje? Vumilia, utashinda, si ndio? Ukimwambia hivyo, maana yake na wewe uko kwenye shida pamoja na yeye. Usimwambie vumilia, utashinda. Mwambie muamini Yesu ameshakushindia. Ili sio jaribu lako. Likatae sahihi. Sema amen, amen, amen. Unamwambia likatae. Sio la kwako. Lakini umwambie vumilia, Mungu atakusaidia. Maana yake ni hii. Unamwambia huyu mtu kinadharia, kwenye kupikiri kwangu na kuelewa kwangu maandiko, mwili wa Yesu hausiki na kumsaidia huyu mtu tena. Huyu ajipambanie maisha yake mwenyewe. Mungu akipenda atapona. Asipopenda atakufa. Hii elimu ni ngumu sana. Hii elimu hii. Na natafuta wahubiri watakaoweza kubeba huu mwenge wa injili hii isiyogoshiwa. Na nimesema hivi, mwaka huu mpaka uishe, Mungu atanyanyua vizazi vingine. Haleluya.
tumechoka na injili isiyo na ile kweli. Tumempata mwokozi. Tumempata nani? Mwokozi. Kwa nini tena? Aliyenitoa mautini, kwa nini nirudi tena huko? Aliyenitoa dhambini, aliyenitoa kwenye laana, aliyenitoa kwenye magonjwa, aliyenitoa kwenye umaskini, kwa nini tena huko? Ndiyo sehemu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako usikae kama Gayo. Mmemsikia mzee Gayo alivyoambiwa na Yohana? Aliambiwaje? Hebu tuangalie. Anaambiwa hivi, kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli, yaani katika Kristo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Na kuwa na afya yako. Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwenye roho uko vizuri sana. Lakini kwenye uchumi Gayo uko vibaya sana. Kwenye afya uko vibaya sana. Kiroho uko vizuri sana. Sasa chukua fundisho hilo hilo la kiroho la damu ya Yesu, lirudishe mwilini pia. Linajua, lina eneo lake la kufanya kazi. Lirudishe mwilini pia, liukomboe na mwili. Hii elimu ni safi sana. Hii elimu ni nzuri. Piga makofi, sema amen, amen. Piga makofi mengine mazuri. Haleluya. Kuna watu wanaweza wakamsema Yesu, wakamhubiri Yesu. Lakini nyumbani akienda chakula hana. Ni kweli. Wengi tu. Tunatumiaga lugha nyingi za kuhalalisha mazingira hayo yaendelee kubaki. Lakini nataka niseme hivi, lugha ndio uumbaji. Lugha ndio nguvu ya uumbaji. Usitumie lugha ya kutakasia maisha yatakayokuletea wewe madhara. Unajua, hata mhubiri fulani alipitia pagumu, lakini Mungu alikuja akambariki. Sema amen. Ni huyo. Ni huyo. Ni huyo. Haleluya. Ni huyo. Tuelewane jamani. Ni huyo fulani alipitia pagumu. Usinialalishie na mimi lazima niende kama yeye. Ufahamu wangu na ufahamu wake katika Kristo unaweza ukawa umepishana. Hatuwezi kuwa tunaelewana katika eneo fulani la kibiblia. Tutakuwa tunapishana tu. Yeye anaelewa kuteswa kwa Yesu, na yeye lazima ateseke. Kama Yesu alikuwa hana mahali pa kulala, lazima na yeye akose mahali pa kulala. Ni uelewa wake. Uelewa wangu Yesu kukosa kulala mahali pazuri, ili kwamba mimi niweze kulala mahali pazuri. Yeye anakiri hayo, ndio yanampata. Na mimi nakataa hayo, ninakiri mazuri, ndio yananipata. Kwa hiyo ni uelewa wangu, ninaoumba kwa lugha. Kwa lugha ile ninayetangazia, naumba maisha yangu. Uumbi maisha kwa matendo. Unayaumba maisha kwa maneno. Yamjazayo mtu, ndio yamtokayo. Nayo ndiye yanayemtia unajisi. Anachokipanda kwa mdomo ndicho anachokivuna kwenye maisha yake. Kwa maana tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Sema naishi, utaishi. Ukisema nitakufa, utakufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiishi kama Gayo. Ni Mkristo anaenda mbinguni kabisa. Ni mlokole mwenzetu kateseka, alikuja kwa udongo, tunamrudisha kwa udongo. Oh, haleluya. Alisimamia imani ya mateso. Oh, alivumilia kweli. Ni kweli alivumilia. Mpaka anakufa hajajenga hata kibanda. Yelewi.
Amefia imani ya dhiki. Amefia imani ya shida. Hana taji mbinguni na hiyo imani ya shida. Hapewi taji kwa kupitia shida hiyo. Tunapewa taji kwa kuifanya kazi ya Mungu katika kweli. Sio umesota duniani, basi mbinguni utapewa taji. Haleluya! Amesota sana. Kusota mbinguni sio heshima tena. Sio sifa mbinguni ya kuimbiwa. Ndugu yangu, mbinguni kule hawasifu wa Kristo walioteseka, wakashindwa, maisha yakawapiga mpaka wakafa kabla ya wakati. Hawasifu hiyo. Sifa mbinguni ni hii hapa. Nikusome. Hello? Sema amen, amen. Mnapenda hiyo sifa? Tuiangalie hiyo sifa, sipo. Kwani imekaa mbali? Kwani imekaa mbali? Kwani imekaa mbali? Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 6 kwenda mpaka mstari wa 10. Nitasoma. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne. Kule mbinguni kule Yohana nawaona. Na katikati ya wale wazee wanne, mwana kondoo, yani Yesu amesimama. Yesu amesimama. Ninarudi hapo. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, nikawaona. Na katikati ya wale wazee, Yesu amekaa, amesimama hapo. Anasema alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zinazotumwa katika dunia yote. Mstari wa saba. Yesu sasa akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Yesu akachukua kitabu katika mkono wa kuume wa yeye aliyeketi katika mkono kwenye kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, Yesu alipokichukua, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele zake, mbele za mwana kondoo, mbele za Yesu, wakaanguka mbele zake. Haleluya. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Narudia hapo. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato. Manukato, harufu, ambayo ni maombi ya watakatifu. Haleluya. Sema amen, amen. Mstari wa 9. Nao waimba wimbo mpya. Kule mbinguni sasa. Waimba wimbo mpya. Wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake. Kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Sema amen. Narudia mstari wa 9. Mzuri sana. Nao waimba wimbo mpya kule mbinguni wakisema, walisota sana watu wako kwa duniani. Sasa sio kusota. Sema amen, amen. Haleluya. Wastahili wewe kukitoa kitabu hicho na kufungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu wetu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha, jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani huko duniani. Ukawafanya huko duniani kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao huko duniani wanamiliki juu ya nchi. Sio wanasota juu ya nchi. Sio wanatembea kwenye mafuta ya upako. Sio wanatembea kwenye nchi ya jelana. No! Wanamiliki huko.
Dunia huku tunamiliki, mbingu inajua tunamiliki, na kuna mtu anakuambia iko laana kwako. Huyo mtu anakukosea heshima. Hakuna laana, wewe unamiliki juu ya nchi. Maana yake vyote vilivyoko kwenye udongo huu ndani, hii nchi haina laana kwa ajili yangu tena. Haina laana kwa ajili ya mtu wa mtoto wangu. Hawatapitia mateso, hawatapitia mapigo, hawatanyanyaswa na nguvu za giza duniani. Wanamiliki, mbingu inaimba. Alafu kuna mhubiri duniani anakuambia ardhi lazima ikombolewe. Ashindwe. Ashindwe. Tumempata Mwokozi, kachinjwa na kwa damu yake ametukomboa, ametufanya sisi kuwa ufalme na makuhani, nasi tunamiliki. Hii elimu ya Makristo mengine ya uongo sijui yametoka wapi. Ni Makristo ya uongo. Yesu anasema Makristo ya uongo. Na Mtume Paulo anasema kuna watu wanahubiri injili nyingine. Sio hii ninayohubiri mimi. Na kuna watu wanaoitwa mitume, lakini ni mitume wa uongo. Wanahubiri injili nyingine na wanamhubiri Yesu mwingine. Sio huyu ninayemhubiri mimi. Huyu. Huku wazee 24, huku wenye uhai wanne, mbele pale kuna kiti cha enzi, akakichukua kitabu kilichoandikwa habari zangu, habari zako, ya kwamba wewe sasa hivi ulipo huku duniani hakuna kiume kinakuweza. Mungu akaondoa majaribu kwako, akaondoa laana kwako, akaondoa magonjwa kwako, akaondoa maskini kwako, akayachukua kwenye mwili wake, akayamaliza pale msalabani, akayaondoa yasiwepo tena, akayagomonelea pale, akashangilia kwa ukogo, akisifua viti vya enzi vya usultani na uwezo wa nguvu za giza ndani yetu yote. Alafu akamwambia watu wake, katawaleni, nendeni ulimwenguni wote mkafanye mataifa yote sasa kuwa wanafunzi wangu. Alafu mtu mmoja anakuambia hata ukifanya nini hutafanikiwa mpaka nikuombee. Kuna mhubiri anaweza kukwambia hautainuliwa mpaka maombi yangu. Ninajiuliza, yeye ndiye aliyepanda kwenye ile mlima wa Golgotha? Sisi ni wahubiri, cha kufanya ni kuambia watu habari za Yesu aliyekuja duniani kama Adamu wa pili, akaja kwa damu yake, akatulipia gharama, akatutoa mautini, akatuingiza uzimani, akatutoa katika hukumu, akatuingiza katika uzima, akatuingiza kwenye ufalme. Sasa katawale, muamini Yesu, hamtaishi hivyo. Matokeo yake anakuambia kuna laana ya shangazi, laana ya mjomba, laana ya babu, laana kuna kule kwenu, kuna milima ya kwenu, kuna mito mikubwa kule. Babu zenu walikuwa wamejenga madhabahu kule, na zile madhabahu wamekuwa wakitoa damu za wanyama, wengine walitoa za watoto. Ndio maana leo hapa unatembea ufanikiwi, ndio maana unatembea hauolewi. Nao unasema ni kweli, ni kweli, ni kweli. Unajiondoa katika Kristo Yesu kimya kimya, unaenda kukana yule mhubiri ambaye Calvary haizi panda. Haizi panda ule mlima. Lakini mimi nimempata aliyepanda ule mlima, akayachukua mateso yangu katika mwili wake, akayabeba kana naye mpaka Golgotha, akayamaliza pale yasiwepo tena. Alafu akamaliza kazi, akaenda mbinguni. Wale walioko mbinguni wakachungulia duniani, hawajawahi kukaanga duniani wenye uhai wanne, hawajawahi kutembea duniani wenye uhai wanne, wala wazee 24, kazi yao ni kuzunguka kile kiti cha enzi usiku na mchana. Wakija wakaangalia ile ripoti imeletwa pale mbinguni, kule duniani nimeshaimaliza kazi, kwa damu yangu nimekununulia watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, watu wa kila jamaa, ili sasa hao walioko katika hiki kitabu cha uzima kule duniani sasa wasiteseke tena. Nimewapa utawala, nimewapa ufalme, nimewapa ukuhani, nimewapa umiliki. Huko duniani laana haitawapita, haitawapata. Huko duniani magonjwa hayatawapata. Huko duniani hawatatembea kwenye madeni na kukataliwa. Huko duniani hawataishi chini ya mkongwa la umaskini na mambo ya kiiza na mambo ya kishetani na ushirikina. Hawatapitia huko tena. Piga kelele, sema amina.
Wale wazee 24 walipoiona hiyo ripoti kwenye mikono ya Yesu wakaanguka chini, na maombi walikuwa wamebeba ya watakatifu mengi hayajajibiwa, wakaanguka chini na maombi yao chini, kwamba kuna maombi gani ya kujibiwa tena? Majibu yameshatolewa kwenye kile kitabu tayari, majibu haya. Hii haya manukato tumeyashikilia kwenye kikombe, tunangojea mmoja mmoja ajibiwe, hayana kazi tena. Majibu yao ya maombi yameshajibiwa, watu wa kila kabila na lugha yameshajibiwa. Saizi ni makuhani huko chini, saizi huko chini ni wafalme huko chini, wanamiliki juu ya nchi. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema nimejibiwa maombi yangu. Sema tena, sema tena, sema tena. Sema yako kwenye kibakuli. Yalikuwa naangaliwa nani rafiki yake Pastor Abshalom. Kwa sababu Abshalom ndo na upako, basi maombi yake atajibiwa haraka. Wewe yo, wale watu kule mbinguni wana upendeleo. Yesu alishamaliza hiyo. Sema amen, amen. Ameenda kule na damu yake, anasema hii damu hapa, kazi imekwisha. Haya mabakuli haya ya kuchukua maombi kila siku kwa duniani, sina kazi tena ya kuiangalia. Mwagikeni huko chini na hayo mabakuli yenu. Mimi nimeshawanunua hao watu, ni wafalme huko duniani, ni makuhani huko duniani, na wanamiliki juu ya nchi. Shangilia Yesu kwa makofi, shangilia Yesu vizuri. Haleluya, piga kelele, sema amen, amina, amina. Kwa hiyo huko duniani tunafanya nini? Tunaimba pambio tu, haleluya, hosana, barikiwa ujae kwa jina la Bwana. Ulikuja ukatununulia, ukatununua, ukatulipia, ukatutoa katika kitabu cha mauti, ukatuingiza uzimani. Huku duniani tunaimba, tunatawala sasa. Hebu nikuambie, ukimwona mfalme duniani anaenda kukopa mahali, maana yake hana ufalme tena. Rais wa nchi anaweza kukopa, lakini sio mfalme. Hakunaga duniani mfalme duniani. Dunia nzima, labda sio mfalme, ni rais, president. President wa nchi hana mamlaka. Lakini pesa za nchi nzima zinakaa kwenye mikono ya mfalme. Watu wote, yani mfalme kachukua pesa zake, kawapa watu wake pesa. Kafanyeni kazi. Huo ndio ufalme. Rais anangojea watu wakafanye kazi, awakate kodi, awanyang'anye kodi. Lakini mfalme yeye anawapa watu mitaji. Haleluya. Haleluya. Ni tofauti utawala wa kifalme na utawala wa rais. Sasa sisi hatuko kwenye utawala wa kifalme. Tuko kwenye utawala wa hatuko kwenye utawala wa kirais. Tuko kwenye utawala wa kifalme. Na kama tuko kwenye utawala wa kifalme, maana yake Mungu ameshatupa roho wake, ameshatupa neno lake. Tuna kitu gani tena tutamwambia Mungu tupe, ikiwa roho wake anakaa ndani yetu, damu yake tayari iko ndani yetu, na mwili wake tayari uko ndani yetu? Ina maana sasa lolote mtakalo semeni litafanyika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simameni, muda umeenda.